kulipa kulingana na kazi yako. Mungu anakuja kulipa kulingana na yale uliyofanya katika dunia. Ni afadhali leo ukatae dhambi. Ni afadhali leo ukatae maovu. Ni afadhali leo ujitoe kwa Yesu. Anasema he is coming soon kutulipa kazi tulizofanya. Wapendwa, acha kucheza cheza na dhambi. Acha kucheza na dunia. Acha kuangaikia ulimwengu. Unatakiwa kuishi maisha kana kwamba Yesu anakuja leo. Haleluya. God is good. Kama anakuja leo. Maana ukiishi kana kwamba anakuja miaka mitatu ijayo, unacheza na dhambi. Maana nasema hakuna ajuaye siku wala lini. Kwanza ambia tunzi hapo. Kuna mambo mawili uyafahamu. Kwanza siku ya kufa kwako mtu. Haujui. Pili siku ya kuja kwa Yesu haufahamu. Kwa hiyo kwa nini hatufahamu? Ni ili maisha yetu yawe tayari wakati wote kumpokea Yesu anapokuja. Yesu anapokuja. Kwa hiyo katika makambi ya moyo na moto unasema Yesu anakuja upesi niushishe. Lakini ya mwana kani kwambia kwamba Biblia inasema habari njema ya falme itahubiriwa ulimwenguni kote ili kuwa ushuhuda hapo ndipo mwisho utakapokuja. Na ndio maana habari zinahubiriwa ulimwenguni kote. Lolela juma hili la makambi nitawaambia mambo ambayo baadhi yanaendelea duniani ya chabu yanayosababisha yanayopelekea na kuonyesha kwamba Yesu anakuja.